Tumeona nini na hivi ni vitu vilikuwa vimeandikwa kwa Biblia na watu wengi sana hawataki kujua ukweli na Biblia inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru lakini watu hawataki kuwekwa huru wanataka kubaki katika shida zao na mambo yao kwa sababu ukweli peke yake unapatikana kwa Yesu Kristo. Yesu alisema mimi ndio njia kweli na uzima na ajaye kwangu mimi sitamtupa nje bali nitampa uzima wa milele. Lakini watu wengi sana wanasema mimi nitaamini vipi, nitajua vipi huu ukweli? Lakini ukweli tumeambiwa ukweli unakuja na Yesu Kristo. Lakini watu walimkataa Yesu kwa nini? Kwa sababu wao mambo yao ni maovu. Watu wanakataa kupata mwanga kwa sababu Yesu ndiye mwanga wa dunia. Lakini watu maneno yao ni miovu, walipenda uovu, walipenda mambo maovu, ndivyo wakamkataa mwana wa Mungu ambaye aliitwa hapa haje ili yoyote mwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Na ndugu yangu dadangu, kama unaisikia sauti ya Mungu kukuambia sema usikate roho yako kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Wewe mwenyewe haujui leo ndio siku yako ya kukombolewa. Labda Mungu ametuleta hapa tuweze kukuongelesha kwa sababu labda haujui kesho yako iko vipi. Biblia inasema aijuaye kesho ni Mungu. Na mtu yeyote ambaye anakuja kukuambia najua mimi nitaokoka kesho au kesho kutwa, basi yeye ni muongo kwa sababu atajua vipi kesho naye si Mungu. Kuna watu ambao wananisikiliza leo lakini kesho hatuko nao tena. Na labda hii ndio message ya mwisho ambayo atakuwa ameisikia. Na Mungu anasema kama wewe umeisikia na siku ya kiyama ukipatana ana kwa ana na Mungu akwambie mbona haukukombolewa, utaanza je kumwambia Mungu nilikuwa nikombolewe nikianza kufa? Utajiwaje siku yako ya kufa ndio leo au kesho? Mungu ametupa huu wakati ili sisi wote tuweze kukombolewa na kuingia kupata imani ya Mungu ambaye ametuletea. Na Yesu Kristo alituambia mimi ndiye njia, mimi ndiyo njia ambayo itakupeleka kwa Baba. Na sasa wewe, watu wanajiuliza mimi nitaokolewa vipi? Nitaokolewa vipi kwa sababu kukombolewa ni nini? Sijui kukombolewa ni nini. Wacha nikuambie ndugu yangu, dadangu, kukombolewa ni rahisi sana. Kukombolewa ni kujua. Unajua nini? Unajua habari njema. Habari njema. Unajua habari njema. Habari njema kuhusu nini? Kuhusu jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo habari njema. Na hii habari njema nitaipokea vipi? Hii habari njema utaipokea kwa imani. Sasa nikuulize, Mungu alipoandika kwenye kitabu cha Yohana 3:16 kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae wa kipekee ili yoyote amwaminie asife bali awe na uzima wa milele, je, Mungu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ili wewe ukimwamini huyu mwanawe ambaye alitumwa aje hapa, umwamini kitu ambacho alikutendea, basi wewe hutakufa bali utakuwa na uzima wa milele. Ni kitu kipi ambacho Yesu Kristo alikuja akatupatia? Alitupatia uzima wa milele. Tunaambiwa lazima usikie hii habari njema. Na habari njema ni nini? Habari njema inapatikana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, "Moreover brethren, I declare unto you the gospel." Nawaletea hii habari njema ambayo niliwahubiria, ambayo sasa mmesikia na ambayo sasa mmesimama kwake. Unasimama kwa hii habari njema. Na habari njema ni nini? Habari njema ni jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio habari njema. Na nikuulize swali moja ndugu yangu, hii habari njema kama ni jinsi Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu, inamaanisha nini? Ni jinsi gani Yesu alikufa? Tunajua kila mtu kuwa Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. Alimwaga kila tone lake moja, kila tone hadi maji akamtoka kwenye ubavu wake. Alimwaga damu yake yote kwa msalaba. Kwa sababu gani alimwaga hii damu?
Sasa mtu anajiuliza kama Yesu asingemwaga damu yake kwani nini ingefanyika? Watu wanauliza kwani hii damu mnaongelelea kuhusu damu ni nini hii? Kama Yesu angenyongwa, unataka kuniambia kungekuwa na msamaha wa dhambi? Kama Yesu angezama kwenye maji, hakungekuwa msamaha wa dhambi? Hiyo ndio swali tunajiuliza leo. Kama Yesu angekuwa electrocuted, hakungekuwa na msamaha wa dhambi? Biblia inatuambia kupitia kitabu cha Waebrania 9:22, Hebrews 9:22, without shedding of blood there is no forgiveness of sins. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Ndio Biblia inatuambia ilibidi Yesu amwage damu yake ili wewe na mimi tuweze kukombolewa. Hiyo ndio maana sisi wenyewe tunaamini hii damu ya Yesu aliyomwaga sisi wote tutakombolewa nayo. Na mtu mwingine atauliza kwani damu ina maana gani? Damu ina maana gani? Wewe unashindwa kutuambia kuhusu damu zote, kwani damu ina ishu gani? Ni kitu gani kubwa iko ndani ya damu? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Leviticus 17:11, Biblia inatuambia the life of the flesh is in the blood. And I've given you the blood upon the altar to make atonement for your souls. For it is the blood that atones for the soul. Biblia inatuambia uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na nimewapa hii damu kupitia madhabahu ili wewe na mimi tuweze kupata msamaha wa dhambi. Biblia inatuambia damu bila kumwagika hakuna msamaha wa dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, huwezi pata msamaha wa dhambi bila kumwagika kwa damu, kwa sababu uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Sasa kumaanisha Yesu alipokuwa anamwaga damu yake kwa msalaba alikuwa anamwaga uhai wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako na mimi. Sio kwamba tulikuwa wazuri, lakini Yesu alimwaga hii damu ili sisi tuweze kupata ukombozi. Kwa hivyo kumaanisha hii damu ilikuwa na umuhimu mkubwa sana. Watu hawajui umuhimu wa damu. Saa hizi unikate kidole damu yangu yote mwagike hapa nitakufa. Lakini kama damu haijamwagika, ukifunga kidole changu damu isimwagike, basi nitaishi, kwa sababu damu ndio inabeba uhai. Na kama wewe hujui mambo haya, wewe basi utaishi, basi uko kwa giza. Utaishi au hujui ukweli? Na Biblia inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na hii ndio ukweli ambao Mungu amekuja. Yesu alituletea uzima wa milele, lakini watu walipenda maisha yao, basi hawakuweza kuelewa ufunuo. Sasa nimewaambia kuwa damu ndio kuna uhai. Na kama damu ndio kuna uhai, basi Yesu alipokuwa kwa msalaba damu yake inatiririka, alikuwa anamwaga uhai wake. Uhai wake ulikuwa unatoka kwenye moyo wa mwili wake. Nakumbuka Yesu wako amefanya dhambi yoyote, alikuwa anamwaga hii damu yake kwa msalaba kwa sababu moja tu, ili wewe na mimi upate ukombozi. Yaani alikuwa anasema wewe ni mtenda dhambi, huyu ni mtenda dhambi, mimi ni mtenda dhambi, Musa alitenda dhambi, kila mtume yote alitenda dhambi. Na Yesu akakuja, mwana wa Mungu, akaishi hapa bila kumwaga damu ya bila kutenda dhambi yoyote, lakini alikufa. Alikufa kwa sababu gani? Na hakuwa ametenda dhambi, alijitoa kama kafara. Alijitoa kama kafara ili yoyote ambaye mwaminie basi asife bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio reason Yesu alijitolea, akafa tupate uzima wa milele. Na hii kitu ni very simple sana. Kukombolewa ni kujua tu, kujua na kuamini. Hauitishwi pesa, hauitishwi chochote. Ukiona mtu anakuuzia uzima wa milele, mtapeli huyo, hana chochote, hana mbele wala nyuma. Biblia inatuambia bure ulipewa, bure peana. Neno la Mungu ni la bure. Tumeuziwa na nani? Hakuna. Biblia inatuambia peana bure vile ulipewa bure, kwa sababu mambo ya Mungu tulipewa kwa neema. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 2:8-9, tulikombolewa kwa neema, sio kwa sababu ya mambo yetu mazuri,
si kwa sababu tulifanya hili wala lile, lakini ni kwa neema tulikombolewa, ili yoyote amuaminie asife bali awe na uzima wa milele. Ni neema ndugu zangu, na neema ni kitu cha maana sana. Watu wanapenda kununua vitu, wanafikiria wanaweza nunua uzima wa milele. Watu wanafikiria nikienda nilipe pastor hata nipatie uzima wa milele, lakini nakuambia uzima wa milele ni wa bure. Lakini hukuja bure, kwa sababu tulipatiwa uzima wa milele na mtu ambaye aliununua gharama kubwa. Watu wanasema, oh, Mungu angekuwa, mtoto wangu angekuwa kwa hospitali. Lakini Mungu mwenyewe anakuambia, wewe, nilikuwa mahali pale pale wakati mtoto wangu alikuwa anakufa kwa msalaba. Wewe hautaki kujua alikufa na hakufanya chochote. Mtoto wako ni muovu, mtoto wako amefanya hili na ile, lakini wangu alikufa bure, ili wewe ukimpokea usife bali uwe na uzima wa milele. Na hiyo ndio injili. Hiyo ndio injili ambayo watu hawataki kusikia. Twende kwa reason ya pili. Watu wanasema kuwa mimi nitamwamini vipi Yesu na Yesu si Mungu. Watu wanasema Yesu si Mungu, haswa hapa pwani. Watu wengi ukimuuliza ati Yesu ni nani, wanakuambia Yesu si Mungu, Yesu ni mtume. Wacha nikuelezee saa hizi uweze kujua Yesu ni Mungu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana moja, inatuambia kitu very very simple. Hapo mwanzoni kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa na Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Sasa tuchukue tuseme huyo neno anaitwa neno, alikuwa mwanzoni, alikuwa na Mungu, na alikuwa ni Mungu.